Hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Noli Fashion TV. Kama ndo mara kwanza unasikia sauti hii, hakikisha unabonyeza alama subscribe ili usipitwe na mishono mizuri nitakayokuwa na posti hapa kila siku. Hakikisha una subscribe channel hii ili usipitwe na mishono mizuri nitakayokuwa na posti hapa kila siku. Hapa utapata kuona mishono mipya, fashion mpya zinazotoka kila siku, vitambaa gani vina trendi, mishono gani uvae kwenye wakati gani na kwenye shughuli gani, basi utapata kuona hapa. Cha msingi tu bonyeza alama subscribe hapo juu ili usipitwe na taarifa kila siku na video za mishono mipya. Na wapenda sana, karibuni kuenjoy.